Ndugu zangu, naihusia nafsi yangu na nawahusieni wote mliohudhuria hapa. Weka kipimo chako katika maisha yako yote. Kila unachokifanya, je, ni kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu? Kama ndio, basi dhalika huwa alfauzul adhim. Huko ndio kufaulu kulikokuwa kukubwa. Lakini kama unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za watu wengine, pamoja na kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini ukiridhiwa na binadamu na watu na viongozi na nani, wewe inakuridhisha, uelewe dhalika huwa alkhusranu almubin. Hiyo ndio hasara iliyokuwa kubwa. Kwamba wewe unaishi hapa duniani kwa ajili ya kutafuta radhi za watu na wala sio Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hayuko katika hesabu zako. Kwa hiyo thamani ya maisha yetu itatambulika kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Thamani ya maisha yako itakuwa na thamani ukiwa lengo lako katika kila ukifanyacho ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maisha yako yatakuwa ni zero, hayana thamani yoyote, kama maisha yako hapa duniani ni kutafuta radhi za viumbe nje ya kutafuta radhi za nani? Za Muumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Radio Kibla TN FM, sauti ya hekima.